karibu sana kwa Breakthrough TV. Kumbuka ya kwamba we are touching lives through revelation. Na ninataka nishukuru Mungu kwa wale watu wamekuwa kisimama na sisi kwenye television ya Breakthrough. We are grateful for your support and your prayers. Na kutupenda pia na sisi tunakupenda sana. Tunapokutana kwa hewa kama masaa kama ya leo. Na mimi ninaitwa Apostle Nicholas Ikui, nimetoka kanisa la LTG Mulolongo. Na ninapatikana nyuma ya Liberty Children Home, opposite Mulolongo Police Station. Kama uko na mtu anaishi huko ama unakuja huko, kila Wednesday ninakuwa na ibada ya deliverance, huduma. Wale watu ambao wanasumbuliwa na mashetani, wale watu ulali, ndoto mbaya zinakusumbua, vitu kama hizo nina deal nazo na kila Jumapili. Watu wakituka mnipigia, sio mtu mwingine, sikiza hiyo sauti vizuri. Number you use, you pick your call, ni mimi mwenyewe nitachukua hiyo number 0725 746852. Wale watu unatusupport, Mungu akubariki biashara yako, Mungu aipanue pesa yako na mifuko yako, Mungu akaipanue kwa jina la Yesu Kristo, ubarikiwe. Nimekuwa nikifundisha habari ya witchcraft altars ama madhabahu ya uchawi, na kama vile nimekuwa nikieleza nikisema all the time, ni kwamba uchawi ni kitu ambacho watu wengi including some men ambao wanajua hata Biblia huwa wanachukua ni kitu cha kawaida, lakini nimediscover through research na kupitia research kubwa sana ya kwamba Mungu mwenyewe anachukia uchawi sana, kwa sababu uchawi sio kitu kimeanza jana. Na in the book of Leviticus chapter 20 and verse 27, 20 of Leviticus, chapter 20 of Leviticus and the number 27, a man or a woman who is a medium or a spirit among you must be put to death. You are to stone them, their blood will be upon their hands. Huyo ni Mungu anamwambia Musa ya kwamba kukiwa na mwanamke ama mwanaume ambaye anadili na mambo ya maroho ama mchawi, atauawa, atapigwa mawe hadi kufa, na damu yake itakuwa juu yake. Biblia inaposema hivyo haituruhusu, kwa sababu hiyo sheria imeileisha ile ya kupiga, kuchukua mawe ya ukweli kupiga mtu, lakini nitakuonyesha vile tutawapiga na anointing. Kuna mawe ya rohoni. Sasa hiyo ndio utakuwa na kufundisha, ni kuonyeshe. Usiweze kusema hata apostle amesema ya kwamba sasa tunaweza piga watu, hapana. I'm not for that. Na sisemi hivyo na usijaribu, kwa sababu it is against the law. Lakini nataka tuongee, na ni kwa sababu gani usifanye hivyo? Kwa sababu hauna uhakika huyo mtu kama ni mchawi, maana lazima uweze kudisani spiritually kwamba huyo mtu ni mchawi. Na hata ukidisani spiritually ni mchawi, basi Biblia inasema vita yetu sio damu na nyama. Inamaanisha vita yetu si ya mawe na si ya kironda, vita yetu ni ya rohoni. Kwa hivyo unajua huyu mtu hata kama ananiroga, huyu mtu kama ananionea, nitampiga spiritually, nitamumaliza. Unajua unaweza kula mtu kiroho aisha kabisa. Yaani inakuwa unamumaliza, anaisha kabisa na uchawi yake na sabadatika inapotea na anakuwa hayuko. Kwa hivyo katika ibada ya leo na pale mwisho nitakuwa ninakuombea na kuvuja hiyo madhabahu. Sitaki utoke onea, nataka ukae hapo. Niongeleshe na hizi namba na nitakuongelesha. Niandikie message saa hii ama unipigie simu ama WhatsApp. Nitumie prayer request yako yote hivi, nitakuwa na kuombea. Please, right now, nataka mtu uniambie na SMS tu, where are you? Niambie uko wapi, unanitazama kutoka wapi, na Mungu atakubariki. Nisaidie kujulisha watu wengine kwamba Breakthrough TV iko hewani. Na sisi ni watu, tunadeal kabisa na kufungua watu. Inaitwa ufungulivu Kiswahili, tunafungua watu. Familia yako, nyumba yako, maisha yako, ministry yako. Mchungaji uko hapo, Mungu akubariki kwa sababu ya kutazama. Leo ninaendelea na kitu inaitwa witchcraft activities. Witchcraft activities ni gani? Kwa sababu ni somo ambalo nimekuwa nikiendelea nalo. Witchcraft activities, what are they? What are witchcraft activities? Number one, witchcraft is responsible for nightmares and the fearful dreams that people experience from time to time. Nightmares, na nitakuwa na kufundisha habari hizo baadaye. Mtu akiwa akaanda witchcraft, kwa sababu kuna urogi mara mbili. Kuna urogi ile ya kurogwa mchana na kuna urogi ya usiku. Urogi ya usiku ni ile unakuja kurogewa kwa ndoto. Na kila Wednesday nitakuwa nina ibada ya kutafsiri ndoto, kwa hivyo bado tutaangalia hizo vitu. Kila kitu kiko hapa Breakthrough TV. Everything is here. Kila kitu unataka utapata hapa Breakthrough TV ya kiroho, itajenga maisha yako. Na pia unaweza ukasoma deliverance through our television. Unaweza ukasoma deliverance. That is what we are coming to teach you. Ndio uelewe vizuri. Unajua kwa nini tunafundisha vitu hizi mtazamaji? Wale watu ambao tumezaliwa saa hizi, na kwa sababu unajua uchawi zamani ilikuwa inapractisiwa at daylight.
vitu zile zikuwa zinafanyika, hata kama ni matabiko, ni watu wanaenda kwa mlima kutoa kafara, wakuwa wanaongopa. Sasa hivi, hizo vitu zinafanywa digitally and also secretively. Ndiyo maana, kuna zile tunaitanga secret societies. Kwa sababu ni vitu zinafanywa usiku na kimya. Yani inafanywa kwa ukimya mbaya sana, ambao uwezi ukajua. Alafu namba tu wale watu wanaroga saa hii, si kama wa zamani. Unajua rogi ya zamani, ulikuwa unajua kabisa. Au mama vile analia machozi na macho yake ni ya red, na kuna kablaka kwa ulimi. Unajua huyu mtu ni mganga, ama huyu mtu ni mchawi. Lakini sasa hivi, unaweza rogwa na mtu msafi kukuliko, unaweza rogwa na mtu ambaye amevaa makoti mzuri kukuliko, mtu ambaye amesoma na akona degree. Kwa sababu sasa ni kitu kimejificha. Usicheze na uchawi, lakini pia usiongope, kwa sababu Yesu akona power. Yesu akona uwezo kuliko mchawi. Nao, nimesema ya kwamba uchawi wa usiku inafanyikaji wakati mtu anaenda kulala. Biblia inasema ya kwamba watu walipolala ndipo adui akakuja na akapanda begu baya katikati ya ngano zuri. Hivyo ndio maisha ya watu wengi imefanyika. Unaweza ukauliza mtu ile vision ulikuwa nayo ulipokuwa standard 8 ama form 1 ilienda wapi? Kwa sababu unapatanga mtu akiwa mtoto na umri huu anakuwa very focused katika maisha yake, na ana focus ya kwamba ninapokuwa hivi na ni kitu kinakuwa ndani ya huyo mtoto. Kwa hivyo unaweza sikia mtoto akisema atakuwa minister na ajui minister ni nini. Kwa hivyo ni kitu kiko ndani yake. Lakini watu walipolala, kulala ni mara mbili. Kuna kulala physical na kuna kulala spiritual. Wale watu wameokoka wanalalanga spiritual ndio warogwe. When you sleep in the spirit, when you go to sleep in the spirit, adui anapata nafasi. Physically ni wakati mtu ile kawaida sasa unapoenda kulala, plantation shetani anakuja anapanda vitu katika anga yako, anapanda vitu katika mwili wako. So they lay heavy weights on people so that they cannot rise spiritually. Wanakuwekea mizigo. Na ninaongea sana sana hapa na watu umeokoka, watu uko kanisani. Ulikuwa unaomba vizuri zamani, lakini ulikuja ukawekewa kitu. Siku hizi hata kuomba dakika 5 inakushinda. Ulikuwa unaweza kufika kanisani hata saa 12. Saa hizi hata kufika saa 5 ni muujiza, kwa sababu something a weight. When you talk about heavy weight, tunaongea kuhusu uzito fulani kwa roho yako. Unawekewa uzito, inakuwa uwezi kumbuka. Na unajua sasa hivi unaweza ukaangalia, na kila mtu anasema ni corona, lakini unapata ya kwamba kwa hiyo tunaweka space kanisani, lakini unapata kuna mtu anasema hataenda kanisani lakini ataenda sokoni, ataenda kanisani lakini ataenda kwa chama. Lakini unapata ya kwamba ni heavyweight, mtu anataka kumalizwa rohoni. Because when you are finished spiritually, ama wakati unaisha kiroho, kwa sababu mtu anaweza kuisha wakati unaisha kiroho, ndio shetani upata nafasi. Na ndiyo wachawi na activities of witchcraft zinapatanga nafasi ya kuingia katika anga yako na kukumaliza, kwa sababu spiritually you are not alert, you are dead spiritually. So that is why you need to, lazima utafute what will happen ili ukue live active, ukue active spiritually. Because when you are not active spiritually is where the enemy gets charged to enter. Nataka uelewe hivi ya kwamba hakuna pepo wala mchawi ama mganga atapata nafasi katika area yako ama katika anga yako kama ana nafasi. Na nafasi inapeanwa na mtu ambaye we ulikuwa muombaji, ukakuja ukawekewa kitu kwa anga yako, maombi ikaisha. Ulikuwa mtu wa ibada, ujui kwa nini uendaki kwa ibada seriously, ujui kwa nini unalala bila maombi, ujui kwa nini uliacha kufunga. Ni red witchcraft, inaitwa red witchcraft. Baadaye nitakuwa nakufundisha those levels. Kuna red, kuna white na kuna black magic. Nitakuwa na kufundisha baadaye tunapoendelea na series hii, kwa sababu hata kesho kuto tutakuwa tunaendelea na mafundisho kama haya, na saa nyingine tunarudia vizuri ili uweze kuelewa. Tutakuwa tunarudia hata hii ya leo, hata ya juzi, tutakuwa tunazirudia vizuri ndio tukufundishe, tufundishane na Bwana aweze kutusaidia. So they lay heavy weights on people so that they cannot rise spiritually. Unapata wale watu hawawezi kuinuka spirit kwa roho yao, they cannot raise. Wanaroga mpaka wachungaji. Unapata mtu alikuwa anafanya kazi ya Mungu, ameondoka, ameendelea, ameanza kuokoa maisha ya watu wengi, lakini baadaye unapata ya kwamba anawekewa heavy weight. Ndio maana lazima ukiwa mtumishi wa Mungu, you must be very alert in the spirit, because if you are not alert, watakuwai. Lakini nakuombea kwamba hawatakuwai. Niandikie SMS, nitumie message kwa WhatsApp and also unaenda kushare, unaweza ukashare this broadcast on your Facebook page. Yetu ya Facebook inaitwa Breakthrough TV kwa Facebook. You can share with many people as you can. Wale wanatutazama na huko Kenya, Mungu akubariki, kwa sababu ninajua Mungu anaenda kukusaidia hata ukiwa nje ya Kenya. May God bless you wherever you are. They press people down
and eject sickness and the problems into their bodies. Huwa wanapress watu, then wana eject sickness and the problems into their bodies. Hii ni wakati mtu ameenda kulala. Unapata ya kwamba you are pressed. Wakati unaona umelaliwa ama umekaliwa na mtu kwa kifua ama kwa tumbo, kwa ndoto. Alafu sasa wanaweza akakuweka, kwa sababu hii ndio unapataka kuna mtu anaenda kulala akiwa si mgonjwa na hakuna mahali unasikia. Lakini asubuhi ukiamka unapata uamuki mkono, yani mwili wako umekuwa mdhaifu, mgongo, sijui mguu, something happens, kwa sababu you are, something has been ejected in your system demonically. Na ndio sasa nataka tukusaidie. I'm talking about activities of witchcraft, ama zile vitu zinafanyika. They press people at night and postpone their blessing to a future date. They press people at night and postpone blessings to a future date. Hii ni very important. When they oppress you, their work, wakati unaenda kulala usiku kwa ndoto yako, wanakuoppress, then they postpone your blessing to a future date. Na maanisha ya kwamba uchawi inatumika. Kama ulikuwa mbarikiwe mwaka huu, ulikuwa ujenge nyumba, kwa mfano this time, mwezi wa mwaka huu tuko, ulipokuwa unaanza, kuna vision ulikuwa nayo. Lakini sasa ukapata ya kwamba uliota ndoto fulani, ulikuwa unajenga nyumba, ulikuwa umenunua simiti, umenunua mawe, siku moja tu ukaota nyumba ikiwa imeanguka. Hiyo sasa ikakuwa postponed. Na ndio naona mwaka unaisha, ujaweka hata msingi. Wengine walikuwa ununue gari, ile 2,000, 2,300 ulikuwa umeweka ya kwanza hiyo project, unajua vile iliisha, kwa sababu your blessing has been postponed through witchcraft activities. Na ndio sasa watu wengine unaweza ukashangaa what happened, kwa sababu unaenda unaona ni kweli huyo mtu alishimba msingi vizuri, akakorogea msingi, lakini ikakuwa postponed kwa sababu adui yako ama mtu ambaye alikuchukia alipojua, alienda akafanya nini, akachukua mchanga wa hapo, na alipochukua mchanga wa hapo akaenda akaunenea, akapostpone ya kwamba utajenga. Na hata wakati kao kauchoika na kuachilia kidogo, unabeba mawe, bado wanakuja wanaendelea, kwa sababu adui achoki. Lakini sasa nataka uelewe revelation hii inakuletea ni gani. Ni kwamba unaweza ukashinda na Mungu anaweza akakusaidia. Kuna mafuta nitakutumia, ama maji yaliyobarikiwa kama haya, anointed water, nitakutumia kama utatupigia simu hapo. Utaenda tu weke hapo tu kwa msingi, maana nimeiombea. Kumbuka ya kwamba si uchawi, hii ni maji ya kawaida ambayo tumeiombea, tumeibariki, si mafuta ya kawaida. Wachana na wale watu wanasiasa, sijui mnauza mafuta, mnauza maji, is okay, lakini kama itakusaidia, because I'm talking about revelation. Wale watu unanitumia sadaka ya 1,000 kwenda juu, nitakutumia maji kama hii ama mafuta kama haya, ni kuwekee kwa gari ikuje mahali huko, tutaongea na wewe na ni mimi nitaongea. Hii ni mimi nataka kukusaidia personally. Ikifika kwako utanipigia simu, tutaomba. Ni lazima maisha yako yabadilike, lazima vitu vyako vibadilike this time, kwa sababu Breakthrough TV imeletwa na Mungu kwa ajili ya kukusaidia just direct, na neema ya Bwana itakuwa juu yako. Kwa hivyo kama umekuwa mtu ambao vitu vyako unapanga vizuri, lakini baadaye zinakuwa postponed, hapo ndio unaweza ukaona, na ukaona ya kwamba apostle unanisaidia, kwa sababu nilianza kujenga 5 years ago na hiyo mjengo imekataa kuisha. Mtu mwingine ninakuona hapo, wewe ulijenga duka kitambo, na hiyo duka ulipojenga ulishindwa kuweka milango, na watu wengine wamekuja nyuma yako wakajenga ikaisha na wakaingia. Wewe duka yako inakaa wanyama ndani, inakaa makanza, manyoka ndani, hata unaongopa kuingia, na ni pesa yako ulimwanga hapo, because somebody postponed your blessing. Hiyo spirit of postponement ndio ninavunja hiyo madhabahu katika jina la Yesu, na kusema ya kwamba there will be no postponement again, because the power of God na nguvu za Mungu ziko juu ya maisha yako. Nataka kama unaona imekuuma zaidi, ukuje unione. Niko Mlolongo every Wednesday, niko Mlolongo pale nyuma ya Liberty Children Home, opposite Mlolongo police station. Ukifika Mlolongo, uliza mtu yeyote police station iko wapi, then nienda nyuma yake, no, opposite kuna Liberty Children Home, uende nyuma ndio kanisa ya ATG Mlolongo inakuwa. Watu wa Kitui mningojee Kitui, ninakuja hapo mimi mwenyewe mwisho wa mwezi wa 9, nitakuwa Kitui, nitakuambia date, nitakuambia kila kitu na masaa na ni wapi, na nitakuja na watumishi wengine wa Mungu na Apostle Musili na watumishi wengine wa Mungu, tutakuwa pale Kitui, na nitakuwa na kueleza vizuri. Tunakuja kupambana na kuvuja hizi vitu kwa jina la Yesu. They prolong the days of suffering of people by constantly oppressing them at night, just when these people are about to come out of their previous bout of attack. Narudia tena, they prolong the days of suffering of people
by constantly oppressing them at night, just when they, these people are about to come out of their previous thought of attack. Ninataka unisikilize vizuri. Hii point ninasema. Ninaongea kuhusu activities of witchcraft. Ama matendo ya uchawi. Vile inasumbua watu. They wanna prolong the days of suffering when they oppress them at night. Wakati mtu ako karibu kutoka kwa hii shida, ingine inakuwa introduced. It was I'm talking. Challenges ya ziwezi kukosa. Mimi mwenyewe ninakuwa na challenges kama muumbiri pia. Lakini when they are prolonged, kwa sababu unajua hata ugonjwa, tunajua kabisa ugonjwa kama ni ugonjwa malaria ni wiki mbili na itafaa kuwa imeisha. Kama ni corona ni 14 days. Lakini unapata kwamba kuprolong ni kwamba ile kitu ingepona na siku saba inapona na miezi 4. Ninaongea na wewe hapo mtazamaji unanitazama hapo nyumbani, uelewe ni nini nazungumzia. Mtu ulilala kwa kitanda January na mpaka leo kulala sio shida, anybody can sleep there. Mtu yote anaweza akalala hospitali, mtu yote anaweza akaumwa, lakini how comes yako inakuwa prolonged? Ni kazi ni activity of witchcraft, maana wanaelea kukufinyilia ukijaribu kuinuka. Na sasa kitu ya ajabu ni kwamba huyu mtu kakati ile siku anakuja kutoka hospitali, the same week mtoto anaingia kwa same problem. Kama sio mtoto, kama alikuwa ni mama mzee anaingia kwa same problem. Kama sio hiyo, gari yako inaharibika kabisa baada ya kutoka hospitali, attack after attack. So ni mtu akiwa under the force of witchcraft anakuwa na lineage of attack after attack. Yani unapata unatakiwa na hii shida ikiisha ingine itakuja, ingine itakuja. Nataka hivi, wewe unanitazama hapo, kama unaweza kupata understanding ya kiroho, uelewe mambo vile inaendanga na uelewe ya kwamba unaweza ukasaidika. Don't take things easily, kwa sababu shida yetu mtazamaji ni wakati tunachukua vitu ni kawaida tu. Yani unapata hii ugonjwa, ha, kwani kuna nini? Hata tulikuwa tumelala na watu wengine hospitali, it is true. Mimi nakubaliana na wewe, mlikuwa mmelala na hospitali, lakini unajua hiyo uchungu unasikia ni yako peke yako. Ni mtumishi wa Mungu aliye na neema anaweza akakusaidia. Not even every man of God, mtu ambaye uko na secret of deliverance, mtu ambaye uko na revelation. Na TV kama utaendelea kututazama na kukaa kwa Breakthrough TV, nitakufundisha hizi vitu na utakuja kuelewa ile mambo ninasema. Utakuja kuelewa Mungu anaweza akakusaidia namna gani. The grace of God will carry about your life. Neema ya Bwana itasimama na wewe. Na wewe unanitazama, nataka nikukumbushe, niambie uko wapi. Tell me where you are watching me from. Wale uko wote niambie, uko Kibwezi tell me, wale uko huko Mtitu niambie, Kitui niambie, Mutomo niambie, wale watu uko Matu tell me, Masii niambie uko wapi, wale uko Kisiki, wale uko huko Masinga, tell me where you are watching me from. Na unabarikiwa namna gani? Kama uko na swali, hiyo namba ndio utatumia WhatsApp, nitakujibu swali. SMS ni mimi mwenyewe nitadili na hiyo kitu. Wale watu unatutumia sadaka, with that God for you, wale watu unatutumia sadaka zako 1000, 500, 2000, unasema apostle nina support hiyo kazi ya Mungu, unibariki, rudi tena unikupigie simu. Ukinipigia simu nitachukua, nitakutabiria na tutaomba na wewe. Niko tayari kukusaidia saa hii tu. Saa hii unaendelea kunisikiza, nimeshika simu yangu, wewe nipigie simu saa hizi, nitachukua, niandikie SMS, nitaona WhatsApp, nipigie tuongee. Nitumie hiyo sadaka sasa hivi. Nataka kukuvunjia hiyo madhabahu. Kumbuka hatulipishi maombi, because you cannot pay for prayer. Hauwezi, na hakuna pesa inatoshea kulipa maombi. Nataka ukue na understanding ya kwamba ni kitu ambacho kinaingia katika roho yako na unasema wacha nitume hii 300, wacha nitume hii 200 kama sadaka yangu. Nataka kuiweka kwenye madhabahu. Nataka kuvunja hiyo kitu kimenisumbua for too long, and God will bless you. Then ninasema pattern of attacks. Pattern of attacks ni ile inaenda mashida zikipandana. Hii shida ikitoka ingine inaingia. Hii shida ikitoka ingine inaingia. Na kitu fani ni kwa sababu watu wengine, hata pesa, si ati ukosangi, pesa unakuwa nayo. Unaweza kuwa unapata 200,000, lakini unapata ile pesa itaingia kwa kitu ya faida ni shilingi 3,000. Ndio utakumbuka ulinunua nyama ukakula. Hii ingine yote ilienda kwa hasara. May God help you. Mungu akusaidie. I break every activity of witchcraft katika maisha yako. Kila aina yote ya uganga na uchawi, activities zote za kiuchawi, hazina mamlaka juu yako, na Bwana akakusaidie. Then they are responsible for fail at the edge of success. They are responsible for fail at the edge of success. Activities of witchcraft ndio zinafanya mtu afail ama ashindwe. Edge of success inamaanisha nini? Ninamaanisha ni wakati umeanza safari ya kufanya kitu fulani, alafu wakati uko karibu kumalizia una fail na siku moja. Kuna watu hata interview
anaenda anafanya vizuri kabisa, unapita kila kitu. Lakini swali moja, the most sensitive of all of it, ndio utashindwa. Mtu mwingine utapata ya kwamba ulimangi hata. Sasa ile saa kumenyesha kabisa, mvua imenyesha, ndio sasa utalima. Umelima miaka mitatu iliyopita, sasa ile kunakuja kunyesha, inakumenyesha kabisa, kila mtu anavuna. Uliwezi, kitu inakuingia tu usilime. Yaani unapata the end of success wakati huyu mtu ako karibu kutoboa, kuomoka. Yule tu wanasema lugha ya saa hii. Yule uko karibu kuomoka tu, ndio unakujanga, unaachana na hiyo kitu. Failing at the end of success. Ama tunaiita near success syndrome. Near success syndrome ni ile ambayo unapata ya kwamba when you are about to succeed, when you are about to get there, wakati mlango. Na nimeonanga saa ingine ukidrive hata gari kwa roundabout, ama wakati kuna polisi, unapata ya kwamba gari zote zinapita, wakati umefikiwa, kila wakati wewe ndio unasimamishangwa. Inaitwa near success syndrome. Watu, okay, hiyo ni kawaida. I'm not saying that ni hivyo, but naitumia kama mfano. Kuna watu wengine unapatanga ya kwamba vitu vyako vinakujanga kukatalia dakika ya mwisho. Unaweza ukaenda process yote, lakini the last minute, hata kuoa, ukakuja kwamba unachumbia msichana, mnakaa naye 5 years, mkaenda kwao, mkaenda kila mahali, dakika ya mwisho umeharibu miaka mitano. Unakuja kupata ule msichana alikuwa amekudanganya, kuna watoto wawili, na alikuambia hana, at the end, yani pale mwisho, baada ya kuharibu kila kitu. Wengine hata ni wandada, unakuja unapozwa na mtu, mnakaa naye, mnakaa, hata unamjengea nyumba, unamnunulia nini, unamnunulia masuti, unamfanya mtu. Sasa wakati uko serious, sasa nataka kuolewa, unapata ya kwamba kumbe alikuwa ameoa, ama anakukataa na madharau. Sasa unapata you fail at the edge of success. There is an activity of witchcraft. Na hakuna mahali utanipeleka, kwa sababu mimi najua ni ukweli. Unajua, unaweza kuniambia ni tabia, ni bahati mbaya, I mean. Lakini nataka uelewe si kweli, si bahati mbaya. Najua ile kitu ninaongea. Nimekuwa kwa hii kitu over 20 years. Na ninajua ile maumbili na kuumbiria, ukiangalia maisha yako, utahitaji madhabahu ya Mungu iingilie katikati. Kwa sababu kama itaingilia, basi utakuwa na maisha. So whenever someone is about to eat a major breakthrough, when someone is about to eat a major breakthrough, they attack at night and introduce failure or rejection mechanism into them that works against them at the point of breakthrough. Kile kitu nataka uelewe ni kitu naita rejection mechanism. Rejection mechanism ni kitu kinakuanga imepangwa na shetani. Ni kitu kinapangangwa na adui zako. Yani unapata unakuwa rejected baada ya kufanya kila kitu vizuri. How comes? Mtu mwingine utakuwa umejaribu kitu fulani, na kitu hiyo watu wengine wanafaulu. Unapata huyo mtu, kila mtu anayepitia hiyo njia, kwa sababu there are people are like that. Unapata ya kwamba imahali watu wengine wanafaulu mbure, you cannot succeed there. Hata kama ni kazi ile rahisi, wewe uwezi ukapata. Na kama ukiipata, at the end, unajua kuna watu wengine hata mustari ya kazi, wakati watu wanachukuliwa, mnaenda mnapanga mistari kabla, labda mko watu 50, mnaenda mnafika, wakati tu umefika wewe, wanasema tumetoshea hapo, mjaribu siku ingine. Na inakuanga ni wewe, kama unakuwa umebakisha mtu moja. Kuna watu wengine hata mkienda kuchukua loan, mkienda kuchukua CDF, unapata ya kwamba inakujenga kuisha. Kama ni wewe umebaki, lazima ukatae. Hiyo inaitwa failure mechanism. Failure mechanism ni ule mtu umepangiwa. Na saa ingine hii mechanism inatumia vitu rahisi. Inaweza tumia tu mtu kuwa lazy, hiyo ni failure mechanism. Inaweza tumia mtu kutokuwa akili yake imefunguka. Inaweza tumia stinginess, kwa sababu kuna watu wengine unapata ya kwamba you are not even ready to spend anything, kuingia mahali ambapo watu wana spend. There are people who are like that. Na ukapata ya kwamba ni failure mechanism ndio shetani anatumia ili ufail katika zile vitu vyote unapata. Sasa unahitaji mtu ambaye anaelewa haya mambo. Unahitaji mtu atakaye kusaidia. Na mimi Mungu amenipa neema, amenipatia kibali, amenipatia grace, I can help you ukinipatia hiyo nafasi. Unaweza ukaniconduct. Namba ndi hii. Ni conduct hapo. Niambie unataka nikusaidie aje. Lakini nimesema kama uko Nairobi this week, unaweza ukakuja either Wednesday ama Sunday, Mulolongo Nairobi. Utatumia gari moja peke yake from where you are. Watu wa Mombasa Road, watu wa Kitui, watu wa Machakos, utatumia gari moja. Then I want you to come. Ukishuka Mulolongo, uliza police station iko wapi. Tuko just opposite police station, mahali panaitwa nyuma ya
Liberty Children Home, hapo ndiyo niko, nataka nikukaribishe. Watu wa Kitui, mimi ninakoja Kitui, mwisho wa mwezi wa tisa, au bin Kitui Town. Kwa hiyo watu wa Ikudha, Mutomo, uko kwote, pande hiyo ingine, pande ya wote, Makueni, Mboni, we unaniangalia ukiwa Masi, watu wa Matu, watu wa huko wapi, Masinga, nataka watu wa Mwingi, nataka nikukaribishe. Kitui, Adumatulia, watu wa Kabati hapa, nataka nikukaribishe. I want you to come. Najua Mungu atakusaidia na Mungu atakubariki kwa sababu mkutano huo itakuwa ni yako, itaenda kubadilisha nyimbo. Mungu ataweka wimbo mpya katika maisha yako na katika anga yako. So, ninaongea wale watu uko na failure mechanism, uelewe it is an activity of witchcraft. Na ninataka wale watu wako na hiyo, wewe nitumie sadaka yako hapo kwa hiyo namba. Niambia pozo ni mimi unaongea kuhusu. Hiyo sadaka ninaweka, nataka unisupport kwa roho. Unajua unaweza nitumie shilingi 1000 ama 500 ama 100 hata, na uone kwamba mimi nakusupport more than that, kwa sababu mimi nakutolea hiyo failure mechanism kupitia grace. Nataka uelewe si malipo na si kazi tunafanya hapa, ni grace. Tunakuachilia grace juu ya maisha yako. It's not about pain, it's not about money, it is about deliverance. Kwa hivyo nataka mimi nikusaidie na Mungu akuwe juu yako. Nikiona sadaka yako nipigie simu pia uniambie ni mimi, na mimi yangu ni aina hii, kwa sababu kila mtu ako na story yake. Na Mungu vile unaonanga hata madaktari wale wa hospitali, kuna mtu ukimwambia sikio ataenda akusaidie kulingana na ujuzi wa masikio. Mwingine kwa sababu ni mapua, ENT inaitwa hivyo. Kuna mwingine ni daktari ya wanawake, kuna mwingine ni daktari ya tumbo, something like that. So unaelewa hizi vitu tunadeo nazo namna gani, na Mungu aende akatusaidie sana. They are responsible for amputation and the loss of memory. They attack students and those preparing for examinations or interviews and make them forget what they have read or operate with poor memory. They usually target those who are brilliant in the class or exhibit a mark of excellence whenever they are. Which kind of activities you zina attack watoto? Unapata ya kwamba mtoto akifika wakati wa examination anaanza kuwa wazimu, anaanza kuumwa na kichwa, something in happen, yanachanganyikiwa. Kuna watu wengine unapata familia yenu ama familia yako, baba mama wewe ninaambia, unapata ya kwamba wakati mtoto anaweza akasoma vizuri, lakini kuna historia watoto wako. Kuna wengine hata unapata afanyi mtihani wakati wengine wanafanya, labda analala hospitali ama anakuwa ndiye anajifungua mtoto, ama hiyo siku anavuta bangi, kitu kama hicho. Kwa hiyo shetani ana attack future ya mtu. Shetani ana shida na kile kinaendelea saa hii. Shetani ana shida na kile unaweza ukafanya ukaleta impact katika maisha yako. They press people down at night and they put demonic marks or institutions on them to expose them to evil networking. Ndio wale witchcraft activities ndio wanawekanga watu alama usiku. Kuna mtu unaweza amka upate umegwarwa, ama uko na alama ambayo kuweka kwa mkono ama kwa mguu ama kwa tumbo somewhere. Hili kwa nini wanakuanga wakikuinitiate uingie katika satanic network? Na satanic network ni kwamba wao wanaweza kukupata katika anga, wao wanaweza kukupata kwa roho, lakini Bwana akusaidie kwa sababu nimekuja kukusaidia. Na they are responsible for miscarriages and sudden disappearance of pregnancies after they have made love to the victim against their wish. Sometimes the victim may see strange creatures or monsters attacking them and pressing them down prisoners. Once this happens, such prisoners may disappear mysteriously or refuse to grow. Hawa ni wale watu unakuwa na mimba. Wakati uko na mimba, ndoto ile unaota, unaweza kuota mtu akilala na wewe kwa ndoto na uko na mimba saa hiyo. Labda hiyo mimba itatoka, itapotea, ama utakuwa na stillbirth. Stillbirth ni kuzaa mtoto hayuko, unazaa mtoto hayuko, something like that, ama complications ya kuzaa pregnancy. Au mapepo, witchcraft activities, ndio zinafanya mtu akuje kulala na wewe kwa ndoto wakati mtu wako na mimba, na hata wakati ana, ni kitu unafaa kuangalia sana, kwa sababu nguvu hiyo ya usiku ndio inakujanga, ndio is an activity of witchcraft. Ni kitu ambacho unafaa ukiangalia, kwa sababu watu wengine unapata uko na miscarriages ambao ni funny, yani miscarriages ambazo uwezi kueleza zinatokana na nini. Hizo miscarriages ama attacks wakati uko pregnant, kuna kuwa na attacks za aina hiyo, na ni kwa sababu baada hiyo mapepo kuja kufanya mapenzi na wewe usiku yanakuwekea sumu katika anga yako na katika network yako. That is what you need to do. Unahitaji kupambana na hali hiyo. They drain strength from people after each round of sexual or physical attack. They may
they make people weak and unable to get out of bed after oppressing them at night. Hiyo unaweza ukaangalia hata kwa maisha yako wewe mwenyewe, personal research. Wale watu wote ndoto za aina hii za mashetani ya kilala nao. Kuna mtu unapata hata hawezi kuamka, anakuwa very weak, alafu baadaye ataanza kugojeka, alafu ataanza kuwa na very weak system na mwili wake utaharibika. Those, all of those are witchcraft activities. Ni matendo ya uchawi, ni matendo ya uchawi ambayo tunatakiwa tuna deal nayo kwa nguvu zote. They cause lust after making love to people in the dream. They deposit sex demons into people that make them sex insatiable until they lose control and degenerate into sex maniacs. Hawa ni wale watu, kama ni mwanaume utapata ya kwamba baada ya kuwa amefanya love kwa ndoto. Mimi siongei kuhusu love ya kawaida, naongea love ya kiroho. Mtu anakuja, mwanamke anakuja kwa ndoto, unalala na yeye. Sasa unapata ya kwamba baada ya hii wana deposit a demon na kufanya huyo mtu anakuwa a sex slave. Sex slave sio ile nyingine ya kuchuku. Ni sex slave ni mtu unapata huyo mtu pesa yake yote ni ya wanawake. Unapata huyo mtu maisha yake yako very, yani huyo mtu tuseme ile lugha ni kaaba, anakuwa huyo mtu ni kaaba na ni demon imewekwa kwake, inaitwa sex demon inawekwa kwake. Kuna ile nitakufundisha baadaye katika ibada zingine na vipindi zingine, inaitwa sex demon. Na kama ni mwanamke unapata hawezi akatulia, kama ni msichana unapata hawezi akatulia, maisha yake yanakuja kuharibiwa na hiyo demon kabisa. Na wawe mama uko hapo nyumbani, nataka badala ya kumlaumu mzee wako utafute maombi ya deliverance, Mungu akusaidie, kwa sababu saa nyingine inaweza kuwa ni hiyo sex demon ama mke wako ama mtoto wako. Hata ukimchapa hakutakuwa na solution, unahitaji spiritual solution ili uweze kuipata na Mungu aweze kukusaidia kupata hii understanding. And then they overpower weak victims in their sleep and program objects or strange creatures into them which later run them over. Wanakuweka nyoka wakati unaenda kulala, unawekwa nyoka kwa tumbo. Ndio unasikia mtu anasema vile nyoka inatoka kwa mguu inakuja wapi? Nimeombea watu wengine wanaona hata hiyo nyoka kwa mkono imejichora kabisa kwa ndani. Sasa wana eject hizo nyoka wakati mtu amelala, ama unaona mwingine anakuambia kuna kitu inatembea. Na unajua sasa when you go to the doctor, wakati unaenda hospitali, daktari akipima hiyo kitu inatembea uwezi kuiona. Mara nyingi atakuambia operation, na akiangalia atapata bado hakuna, kwa hiyo atakuambia hata yeye ajui, ukae upone operation na story yako inaisha hivyo. Lakini sasa unapata nyoka baada hata baada ya kuoperatewa unaisikia ijaenda, kumbe ni nyoka inahitaji kuuawa. Ni kitu ambacho kinahitaji kifanyike, kitolewe na mtu anaelewa. Na mimi nataka nikuambie tutakitoa, lazima tutakitoa. We ukuje kama unaweza kufika Mlolongo siku ya Sunday hii ama Wednesday, nataka tukutane na wewe pale kanisani. Nipigie simu saa hizi uniambie, hata kabla hujakuja we unitumie tu sadaka na unipigie simu, nitakuombea sadaka yoyote yenye Mungu atakuongoza. Lakini kuna watu najua unaelewa ile kitu ninasema. We are not charging prayers. Sisi hatuchanji maombi, sio lazima utume sadaka tukuombe, tunaweza tukakuombea na Mungu atakubariki. So and then they drain blood of people and make them look pale and emaciated. Hii ni ya mwisho kwa ibada ya leo. Wana drain damu kwa mtu. Ndio mtu unaona kwamba saa zingine huyu mtu si mgonjwa, hakuna kitu ambacho anaweza akaeleza exactly am sick like this. Lakini unapata ya kwamba hana damu. Unaenda unaangaliwa hospitali, unaambiwa una damu. Na kuna watu wengine pia unapata hujaambiwa lakini sura yako si yako. Unaona mtu amekonda bure na si mgonjwa handling. Unaweza ukakula kabisa lakini your body una damu, you are not changing, kwa sababu haya mashetani ndio yanakunywa damu. So wana drain usiku hiyo damu, wanaikunywa wakati wewe umelala. Na hizi vitu ziko na ni nyingi. Nataka unipigie simu unieleze story yako. WhatsApp hapo nieleze story yako. Wale nataka ushare na Facebook, ambia watu nataka kwenda kukuombea, mtazamaji jioni ya leo ama mchana wa leo, wherever, nataka kuomba na wewe. Na nataka uamini Mungu ya kwamba anakudeliver every witchcraft activity. Lazima iondoke katika maisha yako na Bwana akusaidie. Every witchcraft activity lazima ikuachilie kwa jina la Yesu. But now nataka kukukumbusha ya kwamba tuko hewani mahali pote, na nataka uambie watu wengine utafute hii signal either manually na upande wote wa Lower Eastern, kuanzia huko Kivaa kurudi na huko, na pia watu wale uko Matu, uko Kidhimani, uko Masi, watu wa Kibwezi,
watu wa hoteli hiyo yote mtomo ikoda huko kote tunapatikana, ambia mtu akoeria hiyo aangalie kwa video TV itakayokusaidia. Ile maombi tunaleta hapa ni mazito na maombi mazito, na Idio TV itakusaidia, hakuna ingine kama hii. Nataka uconnect na Breakthrough TV, you will never regret your life. Nataka kukuombea siku ya leo, but tell me where you are, niambie wewe ni nani, unawatch kutoka wapi, unabarikiwa namna gani. Hata kama una complain, niandikie complain yako, nitakujibu pia na Mungu atakusaidia. Nataka kukuombea siku ya leo, and God will bless you. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu amenitazama kwa kipindi hiki, na ninaomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, nikivunja nguvu zote za witchcraft activity katika maisha yao, ninaharibu madhabahu zote za uchawi na uganga juu yao kwa jina la Yesu. I release deliverance, na achilia power ikavunje kila aina yote ya minyororo ya shetani, mapepo na nguvu zote za giza. Be free and be delivered in the name of Jesus Christ. Sema kwa jina la Yesu, kila pando ambayo sio Mungu amepanda katika moyo wangu, kuanzia leo hiyo pando likangoke. Ninaenda kinyume na mizimu yote ambayo imewekwa juu ya mama huyu. Right now, wewe pepo ninakujua. Wewe toka, achia maisha yake. Achia maisha yake. Toka wewe, umewekwa kwake kumteza. Naondoa nafsi yake kwenu. Naondoa nafsi yake kwenu. Ondoka. Ondoka mara moja. Hiyo nafsi naitoa, ninaingoa. Natembea mahali umeiweka, ninaingoa. Haya, anza kutoka na kuchoma na moto. Na kuchoma na moto. Na kuchoma na moto. Ngoa. Ngoa hiyo kitu. Ngoa. Ngoa. Ngoa madhabahu. Ngoa hiyo madhabahu. Chomeka na moto. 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 Onyesha mahali umeweka. Umeweka wapi? Umeweka wapi? Umeweka wapi? Umeweka wapi? Umeweka wapi? Eh? Umeweka wapi? Pengine ni wapi? Nini umeweka? Umeweka nini? Ha? Nini umeweka kwake? Umeweka nini? Ha? Nini umeweka? Ha? Ati? Ha? Ya kumwangaisha. Na wewe ni nani? Mimi. Ha. Panda raka ongea kwa sauti. Wewe ni nani? Ha? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mama ke mzee wake mdogo mkubwa mpaka unamsahau. Nini umeweka kwa kifua? Eh, acha kunizungusha, kaa hapa. Nini umeweka kwa kifua? Eh, magonjwa gani? Eh, usiki, umeweka magonjwa gani? Magonjwa gani umeweka? Kumuangaisha. Ate? Kumuangaisha. Ni magonjwa gani umeweka? Umeweka vidonda. Wapi? Kwa tumbo yake. Ah, toa. Toa hizo vidonda. Toa vidonda ya tumbo. Metoa. Eh? Toa haraka na kuchoma. Na kuchoma na moto. Nime... Toa vidonda. Toa. Toa vidonda. Toa. Imetoa. Eh? Unangojea nini? Akifua kwa kifua? Toa ile umeweka kwa kifua. Nimetoa. Imebaki nini? Na. Eh? Ate? Amna. Ah, amna. Kwani wewe ni majini? Eh? Haya. Acha niongezee moto. Ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo. Eh? Toa haraka, chomeka. Chomeka na moto. Chomeka. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Toka haraka. Harakisha. Harakisha. Chukua, leta nyota yake. Leta nyota yake. Eh, chomoka. Toa vidonda ya tumbo. Toa kijoto uliweka kwake, moto. Chomeka na moto. Uondoke kwa jina la Yesu. Weka mikono juu wewe. In the name of Jesus, I set you free. I break every bondage. Nafuja kifungo yote iliyo juu ya maisha yako. Kata kifungo. Na kata hiyo kifungo. Kata. Kata kifungo. Kata kifungo. In the name of Jesus, I set you free. I break every bondage. Magonjwa yote iondoke kwa anga yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Nafunja hiyo kifungo. Vunja kifungo. Vunja kifungo. Eh, vunja. Vunja kifungo. Vunja kifungo. Vunja kifungo. Toa kifungo. Iko wapi? Kifungo iko wapi? Eh? Ni nini? Ni nini? What is wrong? Iko wapi? Eh? Wewe ni nani? Eh? Wewe ni nani?
na kuchoma na moto. Chomoka. Chomoka utoke. Chomoka. Toka ndani. Toa mahali umeweka uchawi. Toa uchawi. Toa. Toa mahali umeweka. Toa mahali umeweka. Toa. Toa uganga. Utatoa. Pana haraka utoe. Toa uganga. Toa uchawi. Toa mahali umeweka. Vuta kifungo. Toa kifungo. Toa kifungo. Toa kifungo haraka. Toa kifungo. Piga kelele wende mara moja. Piga kelele. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Chome kwa moto. Na kuchoma na moto. Toa kila umeweka ndani. Toa yote. Hiyo ni nini? Nini hiyo? Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Nini nani? Nani nini? Toa haraka, toa basi. Harakisha. Mahali umeweka, ulikuwa unataka kuua mtoto. Unataka kuua mtoto. Na kukamata. Kufa wewe mwenyewe. Kufa wewe mwenyewe. Kufa. Kufa wewe mwenyewe. Achia. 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 Toka wende. Toka wende. Kimbia. Kimbia wende. Toa zitoka. Kimbia wende. Be free. I break every bondage. Navuja vifungo vyote vimefunga maisha yako kuanzia leo. Nafsi yako ninaitoa kwenye mizimu kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi yako ninaitoa kwenye mizimu. Funguka. Fungua maisha yake. Fungua kile umefunga. Fungua. Fungua haraka. Fungua kile umefunga. Toa, toa mahali umeweka. Fungua kile umefunga. Fanya haraka. Toa mahali umeweka uchawi na uganga. Toa kila kitu. Toa mahali umeweka. Harakisha. Toa haraka. Toa. Toa mara moja. Umeweka wapi? Ati? Ndani yake. Hiyo ni nini umeweka? Uchawi. Uchawi. Kwa nini? Tutaki akuwe successful. Kwa nini? Mimi niko na wivu. Wivu ya nini? Huyu msichana kubarikiwa na huyu Mungu wenyu. Mungu wetu ni nani? Huyu wa huko juu. Wa huko juu. Ana jina? Siwezi mtaja. Huwezi mtaja kwa nini? Ako na nguvu sana. Yesu unamjua? Yesu amekuja kukuua. Ndio huyo amefika. Aya, order. Toa kile kitu uliweka kwake sasa. Fungua nafsi yake. Fungua nafsi yake. Harakisha, fungua nafsi. Fungua nafsi. Fungua yale maroho umeweka, haraka. Fanya haraka, yale maroho umeweka, fungua. Toa hiyo maroho kwa jina la Yesu, achia. Achia maisha yake, toa. Toa maroho. Toa hizo maroho zote. Agaika vile ulikuwa unamhangaisha. Agaika kabisa. Agaika kabisa ukichomeka. Chomoka. Agaika utoke. Agaika ukitoke. Agaika haraka. Yesu amefika. Agaika ukitoka. Agaika utoke. Piga kelele nyingi ukienda. Harakisha. Toa mizigo. Toa mizigo. Toa mizigo yote. Toa mizigo. Ile mizigo umebebesha utoe. Toa haraka. Kisirani toka. Toka haraka. Hata kufa ataishi. Na kuua. Kufa kabisa. Na kuua. In the name of Jesus, I break everybody. Navuja vifungo vyote kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Vifungo vyote vimewekwa ninaviondoa. Magonjwa na mateso haina mamlaka juu yako. Nafungua nafsi yako. Nafungua nafsi yako. Be free. I break every bondage. Navuja vifungo vyote kwa jina la Yesu. Navuja kifungo. Kifungo ikatike. Kifungo ikatike. Kata kifungo. Kata kifungo. Kata kifungo. Wewe nakuona. Kata hiyo kifungo haraka. Kata. Isiwe na nguvu. Isiwe na nguvu. Isiwe na nguvu. Isiwe na nguvu. Toka. Isiwe na nguvu. Surrender your kingdom. Surrender your kingdom. Surrender your kingdom. Na kushika mateka. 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 Agaika utoke. Agaika wende. Toka. Toa ndani. Toa kilo umeweka. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Nini hiyo? Ni magonjwa. Magonjwa. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mimi. Nilitumwa kwake. Na nani? Umetumwa na nani? Nimetumwa na mganga. Angaitwaje mganga? Nani ametuma uchawi?
Wewe ni nani kwake? Mimi ni jirani. Jirani. Unaitwa nani? Jirani anaitwa nani? Na mimi nimetumwa na Yesu kwake. Yesu amenituma kwake. Chomeka na moto. Ondoka mara moja. Toa mateso. Toa magonjwa. Nimetumwa na Yesu nimfungue. Nimetumwa na Yesu nimfungue. Toa magonjwa yote. Hautaweza. Tuko na wewe. Hautaweza. Na si unachomeka. Mnanichoma. Na si unasema sitaweza. Kwani wewe ni nani? Kwanza tunasema. Akatazaa. Mmefunga tumbo. Akatazaa. Asizae. Nina kako na kiti ninakauma. Tumekataa. Nini? Tutakaangaisha. Kwa nini? Mmefunga tumbo. Mmefunga. Vifungo ngapi? Mmefunga. Vifungo ngapi? Mmefunga. Vifungu tano. Wewe nani unauliza? Na unasikiaje? Ai. Aya, masaa yako yamefika mwisho. Nimetumwa na Yesu kumfungua. Navunja vifungo tano. Ndio hiyo. Moja. Mbili. Tatu. Nne. Tano. Kifungo imekatika. Inakatika. Nafungua kifungo ya kuzaa. Walifunga tumbo la uzazi. Namfungua. Namfungua kwa jina la Yesu. Namfungua, funguka. Fungua tumbo la kuzaa. Haraka mara moja. Afanye haraka. Fanya haraka. Jirani. Unaenda wendi. Unatoa uchawi utoi. Nakatazaa mtoto mkubwa sitaki. Ulijuaje? Najua. Aje? Nilishika nyota yake hata. Aje? Katazaa mtoto mkubwa. Ulijuaje? Nilijua. Kupitia nini? Nilichukua nyota yake kakiwa kadogo. Huyo mtoto. Huyo mama. Nikamfunga. Na unaitwa nani? Mimi. Inaitwa Nabudama. Namudama. Namudama. Nabudama. Ulichukua uchawi wapi? Unataka kunijua? Nani alipatiwa uchawi wapi? Ulipatiwa na nani? Nikaokota akiwa kwao. Ukaokota nini? Akiwa kwao Busia. Ukaokota nini? Nikaokota nguo yake ya ndani. Ukafanya nini? Nikafunga, nilipeleka kwa mganga. Mukili. Ili kasizae, na tena nyota yake, niliona ikiwa kubwa, tukakaribia masomo, mama yake akasomesha, lakini mama yake alikuwa na pesa, mama yake alikuwa mwalimu wa secondary, lakini akukasomesha. Aya, oda kimya, elekeza mikono huku, sema na mudama, masaa yako imefika mwisho, chukua vitu vyako, chukua vitu vyako wende, chukua vitu vyako, chukua, fungua tumbo la uzazi, fungua nyota. Fungua maisha yake kwa jina la Yesu. Fanya haraka. Fanya haraka, toka ndani. Toka ndani, achia. Achia tumbo. Achia tumbo, chomeka na moto. Chomeka wende. Chomoka, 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 chomoka. Wewe ulitumwa kumonita maisha yake. Chomoka wende. Harakisha kwenda. Fanya haraka. Uimgata. Unaenda. Kanapatanga watu wakubwa. Alafu. Wanakaoa, lakini kanatoka kwa sababu ya mtoto. Wewe acha ma story. Unaenda ama wendi? Ai. Unasikiaje? Sasa nikikaa akili akazae hapa. Akakizaa mtoto. Kesha kuwe kiongozi nitafanyaje? Sikutaka kazae. Sikutaka kazae. Alafu? Sikutaka kazae. Acha kelele. Acha kelele. Mnachoma. Toka haraka. Toa vitu vyako. Toa vitu. Na mudama. Harakisha. Unangojea nini? Naenda. Kifungo. Toa vifungo tano yote. Usinichome naenda. Nionyeshe ya kwanza. Nionyeshe kifungo ya kwanza. Ya kwanza umetoa. Ya pili iko wapi? Ya pili. Ni kidney. Kidney. Ya tatu. Kifungo ya tatu. Ya tatu tumekaweka kitu inacheza cheza kwa tumbo. Itoe mara moja. Toa hiyo kitu inacheza kwa tumbo. Toa haraka. Toa. Toa hiyo kitu inacheza kwa tumbo. Toa haraka. Chomeka utoe. Chomoka. Chomoka utoke muluya. Haraka. Umebakisha nini? Pressure. Toa pressure. Toa pressure. Toa pressure irudi kwako ikushike wewe mwenyewe. Fanya haraka. Iko wapi za hii? Umepeleka wapi? Ikushike wewe mwenyewe. Na kushike hiyo pressure na hiyo magonjwa ya kidney ni ikumalize. Ikumalize vile ulikuwa unamumaliza. Ikumalize vile ulikuwa unamumaliza. Order. Haya, masaa yako yamefika kwenda. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, na kufungua. Shida yako ni nini? Kwanza ni kupata mtoto. Yeah. Alafu ya pili kuna kitu nasikianga huwa inatembea kwa tumbo kama na mudama ni nani?
Abudama kuna mama mwingine jirani huko nyumbani. Angalia huko. Eh? Kuna mama mwingine jirani huko nyumbani. Na mudama? Eh. Ni nani mko related? Hapana, alitoka Uganda. Kwenu ni wapi? Kwetu ni Busia. Uh-huh. Umeolewa mara ngapi? Nimeolewa, hii ni ndoa ya tatu. Na unatoka kwa nini? Kwa sababu ya mtoto. Ati nini natembea kwa tumbo? Kuna kitu nasikia kicheza cheza kwa tumbo. Alafu tena hapa mahali nasikianga pakiniuma. Na pressure? Hata pressure, saa zingine nasikia roho ikipiga. Na ulienda kwa daktari? Akakuambiaje? Kwa tumbo niliangaliwa, nikaambiwa sina shida yoyote, niko nomo. Na uliko, sasa ulishatuambia mtu anaitwa Namudaba kwa hii kanisa? Hapana. Eh? Hapana. Sasa wewe usitiki hapa, Mungu atakusaidia kwa sababu yeye ndiye alikuwa amekufunga. Usiole, usizae. Mama yako alikuwa na pesa kukusomesha. Ni kweli. Eh? Ni kweli. Eh, sasa tutakusaidia, tutakufungua. God bless you. Amen. Eh. Inua mikono juu. Shida yako ni nini? Na pressure, na answers, na kuyikuna mwili saingine yote. Sukari, pressure, na answers, hizo vitu ni mingi sana. Sema kuanzia leo. Kuanzia leo. Nafsi yangu. Nafsi yangu. Haitakaa kwa mapepo. Na haitakaa kwa mapepo. Haitakaa kwa uchawi. Haitakaa kwa uchawi. Haitakaa kwa waganga. Haitakaa kwa waganga. Ninakataa sukari. Ninakataa sukari. Nakataa pressure. Nakataa pressure. Na kila urogi. Na kila urogi. Ambao wameniwekea. Wameniwekea. Leo ninaiondoa. Leo ninaiondoa. Waanga yangu. Waanga yangu. Kwa jina la Yesu nafungua mama huyu. Sukari, ondoka. Natoa sukari. Sukari, come out. Natoa sukari. Sukari itoke mara moja. Naondoa sukari kwa jina la Yesu. Sukari ninaiondoa kwa jina la Yesu. Natoa sukari kwa jina la Yesu. Sukari itoke. Na hiyo roho ya kujikunakuna, ondoka kwake. Kisirani ambayo umetupa kwa huyu mama, kuanzia leo, natangaza ya kwamba hamna mamlaka juu yake. Ninafungua. Navunja kifungo ya uchawi kwa jina la Yesu. Be free. Inua mikono juu basi. Sema kuanzia leo. Kilichofunika biashara yangu. Kilichofunika biashara yangu. Ninaondoa hiyo kifuniko. Naondoa hiyo kifuniko. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakurudishia nyota ya biashara. Ndio hiyo. Nakurudishia nyota ya biashara. Nyota ya biashara. Nyota ya biashara ninaiita. Nyota ya biashara nakurudishia kwa jina la Yesu Kristo. Upokee hiyo neema. Sasa ni kwa miaka 3 bila kufanya kazi, mimi ni fundi. Fundi wa Amazon. Na kwa nini ufanye kazi? Kufanya kazi na ngonjeka, naambiwa niko na allergy ya simiti. Wewe unajisikia allergy ya simiti? Na uone kama umerogwa hata wewe. Wewe unajisikia mtu mwingine ako na allergy ya simiti duniani? Hakuna. Ni kurogwa ulirogwa. Ndio siwezi fanya kazi. Unaenda kanisa wapi? Ndangi. Eh? Yendangi. Uwezi enda. Unajua ukiwa umefungwa maroi na hata wale watu unaonanga hawataki mambo ya mapasta, anasema mapasta wa siku hizi. Ni hiyo roho itakwanga imefunika mtu, maana hiyo mapepo itaki kutoka na itaki uende mahali itatolewa. Sasa itakuumbilia ikuambie wachana na mapasta. Unaona huyu 3 years hajaifanya kazi hivi, lakini anaendangi kanisa. Nitakuombea na baada ya wiki 3 mambo yako itakuwa sawa na utapata kazi.